Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo uturumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Felicitas Achia. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa, tukutane siku moja na ndugu zetu, mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuze Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amen. Atukuze Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amen. Atukuze Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amen. Raha milele mpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Roho ya mtumishi wako Felicitas Achia apumzike kwa amani. Amen. Kwa jina la Baba
Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, lakini Maria akaendelea kukaa nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, kaka yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa Mungu atakupa chochote utakachomuomba. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi, hata kama atakufa ataishi, na kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele. Je, wasadiki hayo? Nasadiki ya kuwa wewe u Kristo, mwana wa Mungu, atakayekuja ulimwenguni humu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Basi leo tuko hapa kwa ajili ya kumwombea Mama Felicitas Kikwete Achia aliyefariki na kuhama kutoka kwetu, bayanishwa na Mungu kutoka kwetu. Jinsi Mungu alivyomleta ulimwenguni na sasa anamuita tena ili aende akae naye mbinguni. Leo tumesikia katika Injili marafiki wa Yesu, Martha, Maria na Lazaro walikuwa wanakaa mahali panaitwa Bethania, na mara kwa mara Yesu Kristo aliweza kuwatembelea pale kuwajulia hali. Lakini wakati huu tunaposikia somo hili, hajakuja tu kuwatembelea, lakini amekuja kuomboleza. Manake ndugu wa Martha na Maria wamefariki, nao ni marafiki wa Yesu Kristo. Yeye anakuja kuomboleza kama wengine. Ujumbe ulimwendea kwamba ni mgonjwa, lakini Yesu Kristo hakuweza kuja haraka, alikuja kama amefariki. Na anapofika hapo, tunaona Martha akikimbia mbio, this time anakimbia mbio. Hapo awali wakati Yesu Kristo alipowatembelea, Martha alikaa jikoni kutengeneza chakula, kutengeneza chai, kutengeneza mkate, akasiagi kwa mkate na kutengeneza kuku, kutengeneza ukali ili apate kumwandalia Kristo. Ni Maria aliyekuwa amekaa miguuni pa Yesu hapo awali wakati Yesu Kristo alipowatembelea. Sasa wakati huu ambapo anatembelea wakiwa wamefiwa, ni Martha ambaye anatoka jikoni mbio kuja kumlaki Bwana na anaacha Maria kule. Sasa Maria amebaki jikoni na Martha anakimbia kumlaki Yesu Kristo. Anapofika kule, anaanza kwa kumlaumu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Kama ungalikuwa hapa tungekuwa tungali na Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, amemaliza siku 4 kwenye kaburi, na hata ukiendeleza hilo somo anasema alikuwa tayari ameshaanza kunuka, kumaanisha ya kwamba sasa yeye alikuwa amekufa na tena si mzima tena. Kwa hiyo tunaona Martha akaenda pale kumlalamika kwa Kristo, ungekuwa hapa hangekufa. Lakini kulalamika kwake kumbe utakuja kuonyesha, kudhihirisha imani yake kwa Yesu Kristo, kwamba hamna mwingine ambaye anategemea. Yeye anakiri imani kwamba hamna mwingine anayetegemea. Na tunaona hata hapo mwisho Martha anasema, tunamshukuru wewe ni Kristo, mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Anakiri haya. Maneno hayo ni sawasawa na maneno ya Simoni Petro wakati Yesu Kristo aliuliza watu wanasema kwamba mimi ni nani? Simoni Petro akisema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anamfahamu Kristo kama mwana wa Mungu, anamfahamu Kristo
tukifika mambo ya uzima, tukifika mambo ya uhai, tukifika mambo ya maisha ambayo tunaishi sasa na hata baadaye, hamna tegemeo lingine. Tegemeo ni Kristo. Kristo ndiye tunategemea, Mungu ndiye tunategemea. Tunaweza tegemea daktari, tunaweza tegemea pesa ambazo tuko nazo, tunaweza tegemea watu wakubwa katika jamii yetu ili tuishi, tunaweza tegemea wazazi wetu, unaweza tegemea bwana yako, unaweza tegemea mama yako, unaweza tegemea watoto wako. Lakini ikifika kwa mambo ya kifo na ufufuko, ikifika mambo ya kifo na ufufuko, kila mtu anamtegemea Kristo. Lazima tumtegemee Kristo, lazima tumtegemee Mungu, kwa sababu yeye ndiye anapeana uhai na yeye ndiye anayechukua hiyo uhai, na yeye ndiye anatupatia uzima wa milele, na yeye ndiye anaishi. Haya maneno ameyakiri, mimi ndimi ufufuo, anisadikie mimi hata kama atakufa ataishi tena. Yesu anasema hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima. Kristo ndiye ufufuo na uzima. Kwa hivyo sisi tunamweka mkononi mwake Mungu Felistas, kwa Kristo ambaye ni ufufuo, Kristo ambaye ni uzima, aweze kupa maisha ya uzima wa milele ili afurahie maisha ya mbinguni siku zote. Kosa tumleta hapa katika misa takatifu ambapo tunakutana na Kristo mwenyewe katika maombo ya mkate, katika kanisa takatifu tunakutana na Kristo kufuka, Kristo aliye na uwezo wa kufufua watu wale ambao wamefariki ili waishi tena milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimama kwa sala. Ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea
twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fungo la imani. Pia tunakusihi unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywa na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, tulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Yosefu na watu wenu wote. Ukumbuke mtumishi wako Felistas Achia uliyemwita kwako kutoka Kenya. Yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao ubatizo ashiriki pia ufufuo wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuo, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu na wake huyo bikira mtume mwenye heri, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kupitia Kristo na Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake Mungu, tunazidi kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kuwa na amani na shari yetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, aliye mtume wako, amani na wacheni, amani yako nawapa. Sisi tazame na mizetu katika imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama ni mapenzi yako, unaishi na utawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Amani. Soma mabaya za ulimwengu, heri yao walioandikwa kwenye kalamu na mwana kondoo. Bwana, sistahili mbele yako, lakini sema neno tu, kama wale watakao. Amen.
Safi sana. Safi hata lipi safi sana. Sasa umesikia speeches ni kesho, utafanya aje? Speeches. Mbona niambie director? Ama tu utatusia. Mbona ndo nipatie director? Speeches ya maana ni Friday. Wajana nimetumia akili tu sababu kulingana na venye walikuwa wanasema
Mama hajakufa. Unaona mama yangu huyu? Mama hajakufa. Acha